Raisi kumpongeza kwa kiasi kikubwa ambacho amekionyesha kurudisha imani ya jamii ya biashara na uchumi nchini kwetu, kwa maana ya kwamba alipokuwa Arusha ameongea jambo ambalo limegusa mioyo ya watu wengi, kwa maana ya kwamba Kariakoo, kwa mfano tukiongelea jiji la Kariakoo au jiji la Dar es Salaam, palikuwa kuna tayari muingiliano sio mzuri na si rafiki kwenye biashara na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na nimshukuru sana kwa kuonesha amepongeza mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kupongeza mkoa wa Dar es Salaam, maana yake na sisi tunampongeza mkuu wa mkoa pia, kwa maana amejitahidi kufanya jinsi inavyowezekana kwa njia zote kuhakikisha anashirikisha sehemu zote, wa machinga, wafanyabiashara wenyewe kama sisi, na baadhi ya wadau wote ambao wanahusika na swala la uchumi wa kibiashara, kuhakikisha wa machinga ndugu zetu wanapangwa. Na kweli mkoa wa Dar es Salaam ukubali kupangwa. Na hata leo mkuu wa mkoa amefika mbali, amekuja leo, na tunamshukuru pia kwamba ameongeza tena siku 12 kwa watu kujitathmini na kuweza kwenda kwenye maeneo yaliyopangwa. Kwa ufupi nieleze, Kariakoo au Dar es Salaam kiuchumi ndio mama wa biashara Tanzania. Na unapokuwa una mass au una misleading the way ya kurun biashara Kariakoo au Dar es Salaam kwa ujumla, maana yake unapeleka matatizo ya kiuchumi kwa nchi nzima. Na mfano ukiharibikia Dar es Salaam, maana yake umeharibika kwa nchi nzima. Kwa hiyo ukiangalia soko la Kariakoo, soko la Kariakoo ndiyo machinery ya kuzalisha wafanyabiashara Tanzania. Most wafanyabiashara wamezalishwa Kariakoo. Na tunapotafuta uwekezaji, lazima tupate uwekezaji wa ndani kwa kiasi kikubwa, maana ndio una return kubwa kwenye nchi yoyote duniani. Na sehemu ambayo ni muhimu, ambayo sasa imeonekana kama ni sehemu inazalisha wafanyabiashara wakubwa wakati, ni Kariakoo. Most people wamepata mitaji yao mikubwa kutoka Kariakoo na baadaye wakawa ni investors kwenye nchi yetu. Ni sehemu ambayo tunatakiwa tuangalie, lakini haitoshi. Sehemu iliyokuwa imefikia kwa Kariakoo, maana yake ni kwamba kwa jiji nzima la Dar es Salaam tayari vijana mbalimbali kutoka mikoani na sehemu zingine za nchi hii wamehamia mjini na kuwa machinga, wakaathiri miundombinu iliyokuwepo sahihi ya biashara. Nitoe mfano. Sasa hivi kuna meza ambazo zilitolewa, kwa mfano naongelea soko la Kariakoo ambalo ndio soko tuliopo. Zile meza zilikuwa kwa niaba ya wamachinga, wafanyabiashara wadogo. Lakini leo hii zile meza si za wafanyabiashara tena wadogo. Zimegeuka ni sehemu ya wafanyabiashara pia, hata wakati kuweka mali zao. Kwa sababu gani? Hawana option. Kama mimi nimefungiwa dukani na mtu ameweka meza akauza same product ambazo nauza mimi, sina option, na mimi najigeuza kuwa machinga. Kwa nikijigeuza kuwa machinga, wafanyabiashara sasa wakishajigeuza kuwa machinga, maana yake hawezi kulipa kodi, hawezi kulipa proper tax, hawezi kulipa income tax, hawezi kulipa kodi mbalimbali, corporate tax, hawezi kulipa tena kodi. Na kama kodi ikishindwa kukusanyika, maana yake serikali haiwezi kutimiza lengo lake la maendeleo ya nchi. Kwa hiyo utaona athari yake ni kubwa sana kiuchumi, kijamii pia ni kubwa, kwa sababu leo hii hata mkuu amesema pale kuna watu walemavu. Na wenyewe wana haki, na sisi ni walemavu wa kesho. Nimependa kauli ya mkuu wa Dar es Salaam Amos Makala, na nimpongeze tena kwa sababu ya upeo wake mkubwa kujua jambo hili na kuelezea vizuri kwenye jamii. Kwamba mimi mwenyewe ni mlemavu ajaye. Lakini nikiwa mlemavu nina haki za msingi pia za kwenda kufanya shopping, kwenda mjini. Nitaendaje mjini ikiwa barabara zote ambazo ni sidewalk zimewekwa biashara? Maana yake mtu mlemavu kwenye jiji la Dar es Salaam ana uhuru wa kutoka nyumbani kwenda mjini. Hawezi kupita sehemu yoyote. Lakini haitoshi, unapofanya biashara maana yake una attract watu wengine kuja kununua mali. Watakujaje kuja kununua mali dukani kwako ambapo hawana sehemu ya kupitia kuingia dukani kwako? Kwa maana tayari una distract uchumi wako mwenyewe. Nikueleze waandishi wa habari kwa ufupi tu, Kariakoo sio Kariakoo ile mtu anaoifikiria. Kariakoo ni machinery ya biashara kwenye nchi yetu. Kariakoo ndio inaozalisha product zinazokwenda Kongo,
Burundi, Rwanda, Zimbabwe na baadhi ya nchi hata zimeenda paka South Africa, zingine part of South Africa, zingine zimeenda Botswana, zimeenda Namibia, Mozambique, kuna nchi kama Komoro, Mayotte. Yani we have almost nchi kumi ambazo hizo ni direct wana import bidhaa zao kutoka Kariakoo. Unapokuwa umeweka watu barabarani wakashindwa kuingia, maana yake wanaona ni disturbance ya kuja kufanya shopping Kariakoo na kutuletea fedha ambazo ndio hizo zinaleta capacity. Waandishi wa habari nyenye ni mashahidi. Hapa karibuni hapa Manzese ilishamiri pale, ilikuwa kwa kasi na watu wakajenga magorofa, lakini mji wa Dar es Salaam kaanza kukua kwa kasi, lakini uzalishaji mkubwa wa uchumi huo sosi yake ni Kariakoo. Sasa sio sehemu ya kufanya mzaa kwa Kariakoo. Kariakoo ni sehemu ya ni business zone ambayo inatakiwa iwe protected na serikali, iwe protected na kila mtu, kwa sababu ndio sehemu inaozalisha uchumi wa direct. Hayo mengine hatuyaoni, kwa mfano uchumi wa utalii, si uchumi wa nini, ni mambo ambayo yako so inside kwenye serikali, lakini direct economy inayogusa watu, Kariakoo ni number one Tanzania. Na ukiangalia bidhaa yote inauzwa mikoani huko, sehemu yoyote ukimuuliza wewe ulinunua wapi bidhaa, tunaagiza Kariakoo. Kama yuko Nachingwea, maana yake alinunua mkoani, lakini yule wa mkoani alinunua wapi? Kariakoo. Sasa population ya watu zaidi ya milioni 60 ya Watanzania, ukiangalia na population ya nchi zingine ambazo wote wanakuja kufanya shopping Kariakoo, ukawaweke watu wako barabarani, maana yake una distract uchumi wa nchi. Na hata hivyo, mandhari ya miji yetu, sisi ni wafanyabiashara hapa unatuona, sio tunasafiri. Tunataka nchi ikue. Tunataka nchi ionekane kama nchi. Tunataka miji yetu ikue. Miji kukua ni pamoja na usafi, arrangement ya watu. Sasa uwezo kusema mji wako unakuwa na wakati watu wanakaa barabarani, kila sehemu ni soko, kila sehemu ni sehemu ya mama ntilie, kila sehemu wanapika, haiwezekani. Mama Samia, rais wetu, ambaye ameonyesha dira ya kupambana na hili, tunampongeza zaidi. Kwa maana ya kwamba anaibrand Tanzania na anataka kuona Tanzania yenye neema na Tanzania yenye mvuto wa kila mtu kutamani kufanya kama destination. Tunampongeza rais sana na tunampongeza kwa speech yake aliyoitoa Arusha. Mimi binafsi imenikuna na ndio maana nimeamua kusema, na nampongeza zaidi na wafanyabiashara wenzangu kwa niaba yao. Mimi nimekuwa kama speaker, lakini maneno anayosema ndio hawa wote wanayasema. Au uongo jamani? Ndio hawa wote wanayasema. Mimi nimekuwa tu kama kipaza sauti. Wamewiwa na kauli ya mheshimiwa rais na wanampongeza kwa 100%. Mama afanye kazi, approve watu doubt. Jina anaitwa Martin Francis Mbwana. Kwa jina anaitwa Martin Francis Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Leo tulikuwa na mkutano na mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkutano ambao umeonyesha mafanikio makubwa sana. Binafsi na kwa niaba ya uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tunamsupport na kumunga mkono mkuu wa mkoa. Tunamsupport sana na kumunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa busara zake za kurudisha uhai wa biashara. Baada ya mkutano wa leo, mkuu wa mkoa alienda kutembelea eneo la DDC kuangalia namna gani anaweza kaliweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Na TRA sasa hivi wameanza kurasimisha wafanyabiashara wale wa machinga kuangalia kama wanaweza kukidhi kuingia kwenye base ya TRA. Ushauri kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tumesikia hotuba ya mama vizuri na amezungumza kwa busara sana kwamba kama kuna jengo la serikali ambalo linaweza likatumika, ambalo liko tupu, ambalo linaweza kutumika kwa wafanyabiashara, litumike. Ushauri wetu jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kuna majengo mengi yako wazi sasa hivi, serikali imeamia Dodoma. Tungeliomba kupitia mkuu wa mkoa kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara na serikali kuangalia namna gani kitawafanya wafanyabiashara wale ambao wanatoka sasa kwenye pembeni za maeneo barabarani waje kufanya biashara rasmi kwenye maeneo rasmi yatakayotambulika. Kwa mfano jengo la ushirika hapo, jengo kubwa liko wazi. Kuna jengo la waterfront pale, jengo pia liko wazi. Pia itawasaidia mamlaka ya mapato na sehemu nyingine kupata kodi kiuhalali na kuwapa unafua wafanya biashara wafanye kazi. Na mwisho kuna jengo la Pamba House liko pale, ni majengo ya serikali, inaweza kutumika kwa wafanya biashara walioko hapa ili waweze kuweza kulipa kodi na kufanya biashara vizuri. Baada ya kusema, napenda nimshukuru tena Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Binafsi sisi kama wafanyabiashara tunasema
kazi iendelee. Asanteni sana.